msimuliaji katika simulizi hii. Ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Kabla sija kuandikia haya, nilivuta kumbukumbu ya miaka kadhaa ya nyuma. Maria, wewe jifanye haujui Kiswahili. Na kuuliza hivi, kuna ugeni wowote mmeupokea hapa kwenu usiku huu? Akauliza kwa ukali sana, na pale pale nikajikuta nikiwa na kuumbwa na nguvu za ajabu sana. Mguu wangu ulikuwa umekatwa, na pale nilipokuwa ni hospitali ya Muhimbili. Yote yaliyopita kichwani mwangu yalikuwa ndoto tu. Isabella akatua kitandani kama mzigo. Jifunze, unaweza kuwa mwema, lakini ulimwengu ukakubadilisha. Ama kweli ninge kuja baadaye. Dina hakujibu kitu. Geza akakumbuka kuwa ni yeye alimfunza ile tabia. Nitarejea nikiwa pamoja na Tina. Ripoti kamili.